ndo naenda kazini. Sikia nikwambie sasa. Mke wangu nishampa hela saluni. Kwa hiyo kwenye mida saa 4 atakuwa ashatoka. Kwa hiyo fanya juu chini saa 4 tukutane. Si wajua leo nimegairi kwenda kazini kwa ajili yako. Fanya hivyo saa 4 uje tukutane ili tuje nyumbani. Nakupenda sana. Asante. Mwa. Baadaye tutakutana. Na shida nakuja sasa hivi. Nilikuwa naelekea kazini kwa hiyo ngoja niahirishe ili nije huko huko. Sasa hivi. Usijali nakuja sasa hivi. Wewe niamini tu, niamini nakuja sasa hivi. Usijali. Hapo. Basi haina shida po. Umeenda kazini, kumbe bando huko. Nimeenda ila nimekuta wamefunga pale mkanifu. Saluni umeenda? Umeenda. Mbona ujasuka? Umeme umekata.
umekatika, ni saluweni mtao tukumu umekatika na mama. Sasa, sikia. Mbona umekurudi? Ah, leo tumepewa likizo. Kwa hiyo leo kila mtu karudi. Likizo? Kwa hiyo hapa, leo itabidi tule kuku. Ah. Ngoja nikuongeze hela, kanunue kuku supermarket. Mbona uondoke? Mimi leo nipo wewe. Shika. Yaani ya kuku hiyo. Mimi unanikuta huko. Ah, unabaki huko? Fanya haraka basi. Nende kanunue kuku. Alafu uende wapi kule wapi? Kivule kule. Kivule? Kule mbali ndio kuna kuku wazuri. Sawa. Wahi basi mke wangu. Sawa. Wow, baby, I'm coming. Oh, baby. Yule kinyago ametoka. Sasa huu ndo muda mimi na wewe kutumia ipasavyo. Wow, naomba twende ndani. Sasa twende zetu ndani. Subiri nafasi kama hii. Nashukuru kweli ilivyotokea. Mwangu. Ngong. Mwangu. Nakuja. Mwangu, mbona umewahi kurudi sasa? Mana semu kwa niko moja mke wangu. Sasa umefunga pale ndo mimi napenda kwa wanalaki vizuri. Kukuzao ziko vizuri. Nitarudi baadaye jioni. Sasa kwa unachukia mimi mke wako hivi hapa. Mke wangu mimi nikwambia fike kuku basi sikia sasa. Nakuongeza hiyo. Unaongeza tena hiyo? Nasikia. Kwani hii haitoshi? Nataka ukanunue kuku wako wawili. Si nimekwambia umefunga mme wangu. Nakupa hii nauli uende sehemu nyingine basi. Mimi nataka kuku za pale. Nimeambiwa jioni atafungua. Kifungua jioni ndio utaenda kununua. Basi chukua hiyo hela katembee kwa. Kafanyia shopping. Sitaki wala kutembea. Kwani lazima mimi wangu shopping yote naweza kulazimishana. Basi kama shopping twende wote. Kama kutembea twende wote. Kwa hiyo naomba uende basi ukatembee. Sitaki kwanza mimi wangu leo ndio uko kazini umeniambia umekaa likizo na mimi niko nyumbani mimi na wewe kuwepo wote ni shida. Afu mbona kama tutemeka ujiamini? Hamna mke wangu, mimi yani kukosa kuku sijapenda, sijafurahi. Na mimi kukosa yeye kazini sijapenda vile vile. Wewe uko tena. Mbona nasikia sauti sauti? Wewe, umejifuta mimi. Kiume. Wewe, wewe dada hem tok. Unakuja kuniandua. Baba, huyu kama nani? Wewe. Moja kwanza wewe. Umefuata nini? Umefuata nini huko wewe? Mume wangu huyu kafuata nini? Na huyu kafuata nini? Huyu kafuata nini mwanamke? Huyu fundi anataka kuileta kitanda. Umefuata nini tu? Fundi yupo wewe. Kumbe unatembea na mume wangu. Wewe unataka nini? Wewe si mwanamke na mume wako. Na mimi na kuuliza. Haya fundi. Yaani mambo kama hayo. Na hapa fata nini baba? Nakuuliza tokeni mambo kwa fundi. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?